Simeweko lami. Mheshimiwa Junet, tafadhali hapo. What is the problem hapo? Nataka nimkaribishe Junet Mohamed atambulishe viongozi, alafu tumuite member of parliament wa hapa. Sinyalu oye! Sinyalu tibim! Sinyalu tiana! Sinyalu ria! Eh, mumekuja kwa wegi, diona kwa mkono, salimiana kwa mkono. Sasa, baba atazungumuza na sisi, lakini kabla ya hayo, nataka tualike wabunge wachache, ili awasalimie nyinyi. Mumekubali? Mmekubali? Jambo la kwanza, watu wa Sinyalu, watu wa Sinyalu, mwizi ni mwi? Mwizi ni mwi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Kumbe mmeshika rada, watu wa Sinyalu, mmeshika rada. Jambo la pili, tuwate hii. Jambo la pili, tarehe 9 mwezi wa 8 2022, rais wa jamhuri ya Kenya ni Raila. Raila. Jambo la mwisho, mimi nataka kusema hivi, mimi nimeshangaa kabisa kama mtu wa Migori. Mimi nimesikia yule senator ya hapa aliyekuwa senator anaitwa nani, Boni Khalwale, yeye amesema ati anataka kuwa gavana. Baadaye anamwachia kijana mdogo ati aendelee mbele. Shetani ashi? Shetani ashi? Mimi nataka kuambia William Ruto awache kutumia watu namna hiyo. Ametumia Khalwale vibaya sana. Mwaka tatu anapigania yeye, saa ikifika anasema awachie kijana ambaye hata hajiwezi. Munasema namna gani shetani? Ashifwe. Shetani? Ashifwe. Ya mwisho, mimi nimesikia jana wakilia ati wanasema ati watu wanatumia pesa, ati Jubilee wanatumia pesa ya serikali. Na mimi nataka kuambia Ruto ya kwamba hata yeye pia anatumia pesa ya serikali. Si yeye ni deputy president? Ame gari anatembea ni gari ya nani? Sema serikali. Gari ya nani? Chai anakunywa ni ya nani? Ndege anatembea ni ya nani? Unguo anavaa ni ya nani? Kama hataki kutumia pesa serikali ajiuzulu. Atoke kwa ofisi, akue kama baba raia, akuje apambane na baba hapa nje. Asijifiche kwa ofisi ya deputy president. Na anasema ati wengine wanatumia pesa serikali. Shetani achi? Sasa nataka